Sasa hapa mgano wali. Download. Sasa huko nilioiweka huko haiwezi kufanya installation. Kitu kingine ni time period hapo time imebakia snaz. Oya Juma, taratibu mwanangu, huu mzigo huu si zenyewe za kwa zenyewe. Sasa hii PC leo tumeisolve, kesho hatuko nayo, kesho hatuko nayo.
Hapa uone mwanga mzuri hapa. Jinsi ya kuitumia, yani yenyewe inashindwa kuwa detected inashindwa kusoma ya kwa wewe. Endelea na times na scores na scores, half time itakuja baadaye, end time tutakuja kurekebisha. Toa aizengui hebu tumia ya for the first time ndako nikalia ndashikana. Roja, punguza sauti. Kuza sauti. Tumia hapa. Kama hapo una select scores. Time to recognition. Kuza mwanga kidogo.
kukaa pale na nimewaambia hao photographers. Wanaletwa kee kule tu. Kisha ya kufunga ndio ndio na huko natoka. Kama mabishi. Close-ups. Unachukua close-ups, mtu akifunga akifanya nini wewe unachukua. Una zoom si ndio utamzoom Thank you.
chapa. Thank you.
router. Ngumu ngumu ngumu. Eh? Naiomba router. Kesho mimi nitakuwa nakaa kule peke yangu. Yeye tutakuwa tunawasiliana, nitakuwa na historia tu nyingi ama ni vipi? Kwa sababu kuna vitu natakiwa nivirekebishe. Eh, hapo. Sasa kwani? One time.
Thank you.
plus ya kwako? 7. Haka ni ziblock devices zote mbozo.
kuja kwa mguu huu. Thank you.
Juma. Thank you.
kumi leo. Thank you.
Thank you.
Juma.